Raven Studio, the home of quality. Ninaomba sasa ule msafara wa familia ya bibi harusi uandaliwe pale mlangoni. Studio kama uko tayari, zilipendwa zinawahusu wale mix na kuru. Umenifanya ning'are, walete maharusi wangu. Kamati, zawadi ya kamati kwa maharusi wao. Sante, niombe wafungaji wa champagne katika kila meza tusimame na zoezi la champagne la muhimu kabisa tunapokwenda kulifanya sasa.
Kunoni mwangu pia nayo saa maalum kwa ajili yako Rich na mkeo. Ni shukrani yangu kwenu kwa sababu ya heshima mlionipa kwa ajili ya kusimamia usiku wenu. Mungu awabariki katika maisha yenu ya ndoa mnayoanza sasa, naamini itakuwa ya mafanikio makubwa. Naomba nikabidhi kwa mara ya pili. Tumemaliza usiku wenu jioni ya leo. Naomba sasa onyesha ishara ya kuwevu kwamba tumemaliza salama. Mungu akubariki sana Rich.